Tumijoni ngatoma ibwana yako. Ipimango. Tumijoni ngatoma ibwana yako. Anaka umbu. Magogo ngatoma yako. Nyako ni. Asani lisimichuora. We nyako. We msiana kuja hapa. Mimi. Yes, hey, wewe. How can I help you? You want to go? My ear. Ati awa ngawa. How can I help you? What can you help anyone with? Me ugi mapenja ni how can I help you? What can you help anybody? You called me. That is why I'm asking you. How can I help you? Omera nyako. Asine ni simbuchuwa rahin. Asine nu picha ni simbuchuwa. Han simbuchuwa. Ya nyako ni. Chuori mane. Ni chuora mane. Chuori mane. Yin kari ya chuo mane. Iye chu inye inye giba. Chuori no te. Gini asine ni simbuchuwa ya wa giyo kia. Anye giba. Ya miri toto my dog in live. Asine ni simbuchuwa. Chuori no te. Kendo sura ni kabisa. Kaka ni kiki mane zero mokore. Kendo kiki mane zuko. Chuori. Kaya churo chamiri tu emang jok mi blame. Bayi. An sim churi churi no ten. Ini ni aku no nen no nen. Bayi. Churi no ten. Nasi birungi. Mana ni wacan aku mana? Churi no ten. Ni aku nak kotamari tu. Iwacan aku. Churi chamiri tu tu. Binga ngami wego. Binga ngami wego ni aku. Kamu mau wego. Binga ngami wego. Oh, mau kongye yo. Tomato. Tomato. Abro koi. Ni aku ngami wego. Kwa ya kichungu lenga lenga. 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 Kwa ya kichungu lenga lenga.